Kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameepuzilia mbali mazungumzo ya uwiano yanayoendelea katika ukumbi wa Bomas, akisema hayatazaa matunda. Gachagua anadai kwamba tayari kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa amefanya mazungumzo na rais William Ruto na kuafikia matakwa yake. Mwanahabari wetu Chemutai Goin ana taarifa hiyo kwa kina. Kupitia matamshi yanayoonekana kuvunja moyo za baadhi ya watu, naibu rais Rigathi Gachagua aliyehudhuria mazishi kaunti ya Machakos alilenga wafuasi wa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akiwaambia kuwa hawana chao katika mazungumzo yanayoendelea kule Bomas. Mazungumzo yanaendelea yanaongozwa na mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mgoje. There's nothing for you to wish for there. 2018 Raila alienda hardship na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta akamalizana. Project zote alitoa kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alienda kwa kampani, lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo tena mkaufuata tena mkaamuka na yeye. Gachagua akifichua aliyodai alijiri katika mkutano baina ya rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Ametafuta rais juzi, hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake, ya watu yao. Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya kabana. Hakuna polea. Hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini hapo nini kwa kama? Gachagua akizidisha madai kwamba Odinga alikuwa anatetea matakwa yake na kumtumia Kalonzo vibaya. Sasa Kalonzo kiongozi wa heshima ya Wakamba. Mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria. Amepewa agenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka rama. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali uzungukate tukasema hakuna. Alitaka ati handshake tukawambia hakuna. Sasa wapatiwe ambasa na tatu tukawambia hakuna. Tukasema ukitaka pesa nivewe ya kukula we can discuss. Yes. Ukiera lima aende akiedanga. Na kufuatia ahadi yake kama naibu rais, hofu inatanda kuhusu iwapo matamshi yake ni kioo cha Kenya Kwanza, kwani rais William Ruto alikuwa na hoja sawia akizungumza kaunti ya Nakuru. Majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi. Ati wanatuzungusha ati tuongee. Ati ndio kazi ipotekane sijui wapi. Ati kazi ya nani? Ati kazi ya nani? Ati nusu mkate sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi. Mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Ah bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. Azimio ikiwa imeratibu masuala tano wanayotaka kuangaziwa na kamati hiyo. Gachagua alitaka eneo la Ukambani kutafakari manufaa ya masuala hayo kwao. Nothing will come out of those talks is a waste of time. I am telling you as deputy president of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mngoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Na kama ilivyo ada, Gachagua aliendelea kukashifu hatua ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufanya salamu za maridhiano na Odinga. Matamshi yake yakikinzana na yale ya viongozi wa kamati ya mazungumzo waliposema kuwa kelele za chura hazitawazuia kunywa maji. Kinachosubiriwa sasa ni iwapo matamshi haya yataathiri mkutano wa Ijumaa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.